Ih, gue anak piga. Hello. Eh. Hey. Ya? Aduh, uko peke yako kwa nyumba. Wacha nikuja hapo saa hii, saa hii, saa hii, saa hii. Aya. Eh. Nashida. Yeah. Napiga aje huko. Sina transport bwana. Bicheko bisanga bituko ni boys. Sema ni boys. Ni aje bro? Ah, fiti. Nikuulize? Pale kwa Mwangi chini unabeba na ngapi? Kwa Mwangi? Eh. Huko ni sombili. Sombili. Sombili tu. Awezi chukua 150. Ah, hapa haiwezi tu manze. Sombili kalia tuende. Sombili. Sasa. Yeah. Sawa sawa, tuende. Aya, tuende. Ana Yesu ninakuomba. Aya, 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 aya. Sasa, tumishike mzigo, uningoje hapa dakika mbili na nichukue fare na kuja kukulipa tu. Ah, usichelewe niko na haraka. Wewe tegea tu hapa. Haya. Jackpot imeivana Joe Mange. Hebu nione nini amebeba. Hapa najua amebeba vitu mzito mzito. Mawa tena. Aki amuke ni mapo kani. Ah.